Nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka juu mbinguni kwake Mungu, umepambwa kama bibi harusi aliyepambwa kumsubiri bwana harusi. Umati wa watu ambao haukujulikana idadi yake wakasema kwa sauti kuu kwamba una hema ya Mungu ndio hiyo yashuka kutoka juu mbinguni. Mungu ataketi mle na watu wataketi mle. Wote waliofariki kwa kumwamini Bwana Yesu Kristo watafufuka na kujiunga naye kule juu. Wataketi kumsifu milele hata milele. Nilipochungua zaidi nikaona kwamba sikuwa ninaona bali ndikuwa ninafunuliwa. Malaika wake Mungu alikuwa ametumwa kuja kunieleza yale ambayo yatatukia kwa muda usiokuwa mrefu. Na nipo chungua zaidi nikaamini ya kwamba nami nikubali niende niketi naye kule milele hata milele. Yerusalemu mji mtakatifu, ukija toka kule mbinguni, mbinguni kwake wameta meta kama bibi harusi, anayesubiri bwana harusi. Ndiyo Yerusalemu ule, tumejengewa makao, makao yetu yanayotayarishwa na Bwana Yesu, nimo tutaishi na Mwokozi. Wameta meta ule umefika. Ndiyo Yerusalemu ule, Yerusalemu ule, mji wa Yesu wafika. Ndiyo mji wa Yesu wafika. Ndiyo mji wa Yesu wafika. Mji wa ajabu, mji msafi, wameta meta ule umefika. Mji wa ajabu.
safi wa meto meto ule umefika. Tutaishi na Yesu kwake milele katika mji wake mbinguni. Tutahukumu wenye dhambi milele katika mji ule wa ajabu. Oh, ndio yeye.